wale wote wamekuwa kihusika, kwa sababu najua sio wewe peke yako, ulikuwa na wale mafans walikusaidia, walituma michango na wengine wakafanya vile walifanya, hata maombi. Sasa ni kwa sababu nitaelekea huko Kitui, ningesema ni asante na ni asante. Right. Asante sana. Ala, na ikiwa ni siri moja iliyo maridadi tena zaidi, basi dugu, brother, wapenzi, what ajamaji, utafanya fiti kabisa ukiweza kusubscribe kwa Q-Boy. Q-Boy mazuri jaja. Inakuwaje watu wangu wa nguvu, naitwa Q-Boy mazuri, show ni danga danga mtaani. Na kwa faida watazamaji, niko hapa niko na mzee kama tulivyoeleza mwanzo. Mzee atakuwa na travel leo Jumapili. So tuko pamoja kwa moja, unaona mzee amejipanga kwa fresh. Watazamaji, mzee leo mzee umengara, uko vipi? Niko vizuri kabisa. Hata nilienda kanisa. Huko ndio nimechelewa, ningeenda kitambo. Lakini nilikuwa nimekuambia kwamba leo nitaenda kanisani ndio niweze kufunga safari. Na vile vile niweze kukuombea. Niombee wale mafans ulionyesha nao, na wale walisaidia safari, na wale walinisaidia, niwaombee. Pia niombee safari yangu, na wale watakaobaki wabarikiwe. So kwa faida mtazamaji, mzee wewe kama fan uko pale unatazama, nataka uniambie, je, kwenye comment section niambie mzee yuko vipi? Mzee anapendeza ama inakuaje? Siku zote nimeishia kumuona mzee kama yuko chini, lakini leo Mwenyezi Mungu kama ni kama amefanya jambo. So kwa hivyo nataka ni kidogo tu kabla mzee aende, kwa sababu najua it will be a long time bila, yani sitaonana na mzee kwa muda mrefu sana, lakini kwenye mawasiliano tuko tunafanya, na pia nakuwa nafunga safari natoka hapa naelekea kule Mbitini sijui Kitui kwenda kumtazama. So kwa faida mtazamaji, nataka tu mzee pia apate kuambia awasalimu akiwapa tu kwa heri, because leo sitaki nifanye video ndefu because kuna safari ndefu sana iko mbele. So mzee, maybe kwa faida watazamaji wale wamekuwa kikupea support, wanasema yule mzee inakuaje, acha mzee tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kuishi miaka mingi. Waambie tu jambo na pia wamekufikisha na unakuwa kwenda pia. Waambie tu watakia at least siku njema na kuapa bye bye. Wenyewe nasema wale watazamaji, wale wote wamekuwa kihusika, kwa sababu najua sio wewe peke yako. Ulikuwa na wale mafans walikusaidia, walituma michango na wengine wakafanya vile walifanya, hata maombi. Sasa ni kwa sababu nitaelekea huko Kitui, ningesema ni asante na ni asante, na waendelee kubarikiwa, kwa sababu mahali naenda si kilomita 100, ni karibu 200 na kwa hivyo pengine nitafika jioni, na kwa sababu ule mtu ulinyesha wa pick up tunaenda kuchukua, tusichelewe. Na mzee, acha nikwambie kitu moja. Ukifika mzee usitusahau. Ukifika kwanza nambari yangu ya simu nimekuandikia, umeipata? Hiyo namba ukifika naomba unibipu kwanza, nipigie simu, nibipu alafu mimi nitakupigia tupate kujua inakwaje, because ningependa sana kufuatilia kujua unaendeleaje ukoje. Na ukipata tatizo pia sisi tupo tu. Unanipigia simu naambia mazuri inakwaje, hapa na hapa kujenda vizuri. Je, unaweza stain mkono yako at least nione kama naweza saidika? Mimi kama niko nacho mzee ndakwambia basi, bila shaka mzee pata hiyo. So mtazamaji, mzee nataka nitoke hapa moja kwa moja, napeleka mzee mpaka kwenye kituo cha basi. Manake si kwamba amebeba vitu vyake vyote, lakini unajua gharama ya maisha imekwenda juu sana, na mnavyojua mzee inabidi vitu vyake kwanza nitakuwa namwekea pale kwangu. Hapa hivi amebeba tu nguo za kubadilisha ama za kutumia mwanzo. So kwa faida mtazamaji, ningependa niwaambie msitoni tumevalia punda milia hivi kwa sababu mzee nilimpenda sana, na that's why tulisema acha tuvalie punda milia despite amevaa kinyasa short hivi. Msinijaje ama msinihukumu mkasema inakuaje. So mtazamaji, mzee nataka tu niseme asanteni kwa wale wote mmekuwa mnahusika, inakuaje mmesimama nasi, mmepata kutupa support, iwe ni comment iwe ni kutuombea baraka, mimi nasema asanteni sana. So acha tufanye moja kwa moja tutoke, manake pia anga naye nikaa inapisha mvua ama sijui inakuaje. Itakuwa fresh tukifika itakuwa sawa. So maombi muhimu, na zidi kumtumainia Mwenyezi Mungu ni muhimu. So mimi na bila shaka story za muende, nataka niseme hapa tena nimalize hivi. Muende story yake inakuwa na cut short, because hapo muende alikataa kumjua Mwenyezi Mungu, lakini kwa maombi Mwenyezi Mungu muende atabadilika tu. So nataka nianze kuwaletea kwanza story zingine different na ile story kwanza, and then baadaye tutapata kujua inakwaje. So mtazamaji, mzee umekuwa nami msimulizi wako na hodha rubani Kiboi mazuri, show imekuwa danga danga mtaani, zidi ku tune in. Kuna maandishi mekundu yako pale chini, enda subscribe uwe kwanza kuendelea kupata updates. Kama kawa, sina la ziada, hadi next time, bye bye.